Leo siku ndani ya Madi TV. Sidhani kama nitakuja kukusahau Lina. Oh, kapigwa chini. Asante Mungu. Baba, sioni sababu yoyote ya kuendelea kung'ang'ania habari ya Fatuma humu ndani. Kwamba Priscilla ndo amempiga chini na wewe. Nisikilize nikupe story, full story. Sawa. Ana shepu ya kibantu. Uko nyuma mama kajazia. Dada ni ana shepu yule. Huo ndio ugonjwa wa babako. Asivione vitu kama hivi. Kwa kikosa. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.